katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Siku moja paliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Itengeneze ni njia ya Bwana, yanyoshe ni mapito yake. Osheni nguo zenu kupitia kwa damu ya mwana kondo, nyote muwe safi. Itengeneze ni njia ya Bwana, yanyoshe ni mapito yake. Osheni nguo zenu kupitia kwa damu ya mwana kondo, nyote muwe safi. Yeah, boy.